Mungu anataka ajue kwamba unaweza kumtii. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Praise God. Amen. So, Ayubu licha ya kupitia katika hali ngumu, licha ya kupoteza watoto wake na mali zake na fedha zake, Ayubu hakumlaani Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Praise God. Amen. Ayubu in fact ndiye alikuwa na nguvu sana. Tuseme tu kwa mfano, mimi ni tu hapo. Nisikie kwamba nyumba yangu imekufa. Nikifikiria hivyo tena nisikie kwamba watoto wako wote nyumbani wamefanya nini? Wamekufa na nyumba wamefanya nini? Wamekufa. Je, nitasimama na huyu Mungu kweli? Lakini hali bali simama na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wapendwa, nataka kumwambia licha ya hali ile ngumu unapitia. Licha ya hali ile ngumu unapitia. Licha ya mateso unapitia. Licha ya hilo ugonjwa unapitia. Mtukuze Bwana. Kwa maana yeye ndiye anaweza kukuokoa. Amen. Amen. Yeye ndiye anaweza kukuokoa. Kwa maana yeye ndiye amekupatia hao watoto na yeye ndiye anaweza kulinda hao watoto. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yeye ndiye anabariki watu na kazi, yeye ndiye anabariki watu na mali. Na tena hiyo mali akitaka anaweza kufanya nini? Kuchukua. Endelea kubaki yule yule na tumaini lako libaki kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Licha ya kupigwa, licha ya kuhuzunika, lakini tumrudie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumtukuze Mungu katika ile hali yote ambayo tunapitia. Badala ya kumlaani Mungu, badala ya kwenda kwa wagongo, kwa wachawi, badala ya kwenda kwa waganga, endelea kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ayubu kama angekuwa ni mtu ambaye alikuwa na fedha, angeenda hata kwa waganga, angeenda hata atoe watu, aende karuna zile kitui, lakini alisema Mungu ni Mungu. Bwana apewe sifa. Praise God. Yeye alikumbuka tu neno moja. Nilikucha uchi na tena nitafanya nini? Nitarudi. Amen. Amen. Na jina la Bwana libariki, libarikiwe. Praise God. Hakumlaani mtu. Hakumkufuru Mungu. Hakutaka aseme kwamba Mungu ameniacha. Mimi nitarudi kwa pombe. Mimi nitarudi kule nilikuwa. Hapana. Ayubu alisimama na Mungu mpaka wakati wa mwisho. Wapendwa, tusimame na Mungu. Wapendwa, tusimame na neno la Mungu. Licha ya kupitia magumu, endelea kusimama na Mungu. Praise God. Amen. Licha ya kupitia katika magonjwa ambayo yanakukumba, endelea kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na siku moja Mungu atakutoa katika hiyo shida. Hata ukiamini siku ya leo ambayo ninaongea, nataka niombe nawe. Bwana asifiwe. Amen.